Na bila shaka basi mtazamaji, nilivyokuahidi kwamba nitakuwa nakufahamisha kila kitu ambacho kinajiri hapa. Ni baadhi ya viongozi tu wakikuja kuona na kupa heshima mwili wake the late Professor George Magoha. Mazishi yake ya tayari yamengoa nanga, na kila kitu ambacho kitakuwa kinajiri hapa nitaendelea kukufahamisha zaidi. Endelea kusubscribe kwenye TLG. Jina langu ni Omache. Tu sais comment moi tu t'es